unapokuwa na mikutano kitaalamu kama hii huwa ni kubadilishana uzoefu. Na sisi tuna uzoefu mwingi sana, kwa sababu ujue Tanzania tumejenga barabara za lami kuzunguka nchi nzima. Tunajenga sasa hivi railway ya standard gauge. Tuna sasa hivi tunaelekea kwenye kujenga bwawa la Stiglas Gorge. Hiyo haitoshi, tunajenga daraja la pale Coco Beach kuelekea Ikulu. Tunajenga daraja Ubungo. Tunajenga daraja jingine limejengwa la kwenda la Mfugale, la kwenda uwanja wa ndege. Lakini kuna daraja Rufiji na madaraja mengine makubwa ambayo tumejenga kwa wingi kabisa. Sasa yote haya tuliyofanya tunatoa mchango wa uzoefu wetu kwenye miradi hiyo mikubwa ili kushia na wenzetu wa nchi zinazoendelea. Kuna nchi ambazo hazina kabisa vitu ambavyo sisi tunavyo. Ndio tunataka kushia nao experience hiyo vitu. Lakini pia tumerekebisha utendaji wa serikalini. Kwa mfano, idara ya hali ya hewa imekuwa na utaratibu bora kuliko hapo nyuma, na kuhakikisha kwamba taarifa zinapatikana kwa wakati ambazo ziko karibu na uhakika kuliko zamani. Zamani tulikuwa tunafaa fifu, tulikuwa na wataalamu wengi, kwa hiyo tulikuwa tunatoa utabiri wa hali ya hewa ambao haukuwa. Sasa tumefanya nini kufikia ngazi hiyo? Sasa hapo ndio unashare ule uzoefu wenu, unawaambia wenzio, ili na wao kama bado hajafikia ngazi hiyo wanajifunza kwamba kuna vitu gani mnavifanyaga ili kunani. Lakini yote hayo ukiyasema, mwisho wake ni nidhamu ya kuchapa kazi. Nidhamu ya kuchapa kazi kwa weledi. Sio kuchapa kazi tu, kuchapa kazi kwa weledi. Thank you.